I'll teach you guys the rest. So His Excellency Magufuli came out to say that the test kit for COVID-19, they tested it on Pawpaw, they tested it on animals, and they are all testing positive. And I feel like this story is supposed to be shared around the world. So if you're watching this video for the first time, I translated this. Big shout out to Peace for translating this for us. All you need to do is to share so that this message will reach a lot of people. Wa Tanzania simameni imara, huu ugonjwa utaisha, utapita, tunapata changamoto lakini tutazitatua. Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule. Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia, ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Tulichukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oil ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sample ya oil kwa mfano iliyotoka kwa gari tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30 male. Ile ilileta negative. Tulipopeleka sample ya fenesi ambalo tuliipa jina la Sara Samuel miaka 45 female, matokeo yake yalikuwa inconclusive. Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne miaka 26 female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege Kware imekuwa positive. Tumepeleka sungura ikawa indeterminate. Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu halafu ikaji ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth Fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Either wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, either hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Either zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swap, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle, vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili. Kwa hiyo kuna watu, kutokana na extrapolation ya hizi information nilizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona. Na inawezekana wengine wakafa kwa hofu.
Papai lile lipo halijafa. Lipo tu linaiva. Mbuzi yule yupo tu. Wala hajafa. Fenesi lile lipo, labda lije lioze tu baadaye ya muda wake. Lakini yale ni positive na vitu vingine. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania. Msiwe na hofu. Na hasa kwa wale ambao bado hawajachoka hata hajaumia. Kwa nini uwe na hofu? Mbona mafua yamekuwepo? Ila haya ni mafua ambayo yako advanced. Nayo yatapita. Lakini kile kitendo cha kukuta hata papai la kula nalo lina corona mule ndani, wala si kwa ganda kwa juu. Kwa sababu zile samples zingechukuliwa kwa juu, wangesema labda aliyeligusa ana corona. Lakini wametoa with specifications kabisa vizuri. Wakachoma ndani mle, wakaingiza kile kiswapo. Wangeweza wakasema huyu mbuzi labda alishikwa akaingiwa ndani na mtu akampa corona. Lakini mbuzi awe na corona. Fenesi liwe na corona. Papai liwe na corona. Ndege kama kwale awe na corona. Ni lazima pawe na maswali mengi ya kujiuliza. Sisi kama Watanzania, lakini na dunia na Afrika nzima, lazima ijiulize vizuri katika tatizo hili la ugonjwa, kwamba kuna kitu fulani ambacho inawezekana hakijaeleweka kwa Watanzania na kwa wanasayansi, lakini inawezekana hata duniani hawajakielewa. Lakini natoa wito kwa wale wanaotumia vifaa hivi hasa katika Afrika. Wachukue sampo za wanyama. Wachukue sampo hata za kitu kichochote, hata liukuta. Hata mjusi. Wachukue anything. Watakuja kuprove haya ninayoyazungumza. Mimi ni mwanasayansi, ninajua ninachokizungumza. Na kazi hizi zimefanywa na watu ambao they are really qualified. Kwa hiyo nairudia kuwaeleza Watanzania. Bado tuko kwenye elementary stage. Tusipaniki. Tuendelee kuchapa kazi. Uzalishaji uendelee maradufu zaidi. Tusitishane. Na wanasiasa waache kuitumia hii kama agenda. Haitawasaidia. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania, tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane. Ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema, kwamba papai nalo lina corona, kware ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi. Ni waombe wataalamu wetu, vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NEMRI na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Sina uhakika sana na mkuu wa maabara hii kama anafahamu, kwa sababu hata tulipokuwa tunapeleka zile sample hatukumjulisha. Yeye amepima akijua ni sample za binadamu. Lakini kwa nini na yeye hakufanya trial kwenye siku za nyuma ili kujustify kile kifaa anachokitumia? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ovyo ovyo humu ndani.